Maendeleo oye. Maendeleo safi. Safi, safi sana. Hadi tuvune samaki humu. Salamu alaikum. Shikamone. Mwajionaje na hali? Kama kawaida, karibu. Kwa namna hii tutafika. Tumethubutu. Tumeweza. Kama wengine wanaweza kwa nini msiweze? Lazima iwezekane. Wewe mzee mawazo, hao wana nini? Wanyewe mna nini? Sasa hivi kuanzia sasa hivi utaratibu wa kukutania hachali tunaacha. Kila mtu akutane kwenye kundi chake. Sante shiomze. Salamu ali. Abadija nero. Abadija kumurumuka. Ya kuramuka. Kulamuka. Abadija kulamuka.